Mubunge wa gishko bunge yatiganisti mpuruaboria uete ate kuilele kuringira kura rwario rwa kigene rwa finance bill 2024 akiwa inyaro acho karingi arukulukia auete na darimirite bokatha kariba gishko kiawe kio bunge ukulukira thirikari nene mpuru inyana kathite Raila Odinga ni ushore burabone kete ate atikawe na Rais Ruto arite ya eskuroni ya sekondari ya Thuri na rakithombo gikiri bokatha ciari becho kirwa nkatho nyi kumenyera akwe muno ana iboke ndotire bakurigeria iobia kurio Akiaria eskurune ya Thuri gaita kama mbura ya kwewe yewa mbunge wa Tianisti bwana Mpuru Aburi na adheterete talire ya were kuwata mbaru Rais William Ruto na kuringira kura yu kulukia musuanda yurayo arijo wa finance bila itariri mawea ya raonete ki rais. Mheshimiwa Rais juzi ametupatia 5 million ya TTI. Mheshimiwa Rais alitusaidia kumaliza hii barabara yetu hii mpaka Mulika. Na wasaizi ametupatia barabara inaitwa Mulika Mkodhima Road. Sasa mnataka niseme no ama yes? Yes. Mnataka niseme no ama yes? Yes. Ndipo mimi nisema yes kwa Mheshimiwa Rais kwa ile kazi anafanyia watu gani ya hizi na hata ikirundiwa tena nitasema ye? Yes. Hakuna shortcut. Hakuna zote kieti yote, na ndipo naambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba umefanya kazi mzuri sana ya kuungana na Mheshimiwa Rais ndio tuweze kuinua watu yetu. Ni magatema. Kwa mimi sina vita na serikali, mimi niko hapa kusupport ile line ambaye itainua Mtigania. Uwezi kaa nje ya serikali. Ungeliniambia Aburi kwani upige no. Nimepiga no. Nimesema no kwa klasi ya Aburi. Nimesema no kwa barabara Kunate. Nimesema no kwa dining. Nimesema no kwa Imabati. Nimesema no kwa Ipswich Sports Center. Nimesema no kwa district. Nimesema no kwa TTI. Bwana Aburi. Bwana Aburi. Sisi tutakaa kwa serikali ya Mheshimiwa Samoei. Nkuloki mpuru na akadhite mutongere wa kiama kya ODM Raila Odinga ikuwatanira na Rais William Ruto. Kuna chama mingi, kuna ODM, kuna Wiper, na sisi tumejipanga na serikali. Wale wako tayari kujipanga na opposition, sisi hatupingi. Na wengi wasema kwamba William Ruto anamaliza opposition katika nchi ya Kenya. Hapana, sio lazima uingie serikali. Mimi niliingia serikali kwa sababu ya maendeleo ya watu Tigania East, na wao kijisikia kukaa opposition ni sababu ya Nwaki aria mwarimu munene wa skuru ya Thuri bwana Williamson Murithi na aririte kithomo gikiero kya CBC na itara ciari ukonye kumenyera na batagi ukurio makarika ya raya nigete anene skurune. Mtindo wa elimu umebadilika. Sasa tuko na ile elimu inaitwa CBC. Itakuwa na njia tatu. Mtoto ataweza kufuata njia tatu wakati anafuatilia masomo yake. Kwanza ni science, mathematics and engineering. That department is very important in any institution. Ningewaomba tushirikiane na viongozi wetu to make sure shule yetu iko na library mzuri, iko na laboratory, ili wale watoto watakaotoka class pale primary wakikuja secondary waweze kupata quality education. Tulikuwa na changamoto ya watoto kupata mimba. Last year hatukuwa na umoja. Saa hii hakuna yule tunajua ako nayo. Kwa hivyo hapo mmejaribu sana, na ningetaka kuthank the administration, the provincial administration. They have really tried kuhamasisha watoto wetu wakuwe na nidhamu ya kutosha. Nora wari murito skuru ne Moses Mutua ari wa shari bambara ari kidomo na bawate mbaru ana baraba kudoma. Wewe mushari edira wewe na gitarere yara kwa advice mwana oku. Wana mtobote kueleweka. Jaribu kumuelekeza na kumsaidia pale kunapohitajika. Na ndere ndato menye wa shari. After form 4 kwa gonto kwa ge mwana bati weta institution of higher learning. Inkarete ntore nena watu ika mwana idea form 4 boko ona kake domo gya kinyamuisho. There is some where else institutions of higher learning. Kuna so many colleges, so many technicals na nyali universities na other institutions of higher learning. Mubungi we Gembe North Julius Tetumunu akiaria nonekete kuinyelia we abo kidomo. They came with three things.
waliingia na mambo ya hospitali, mambo ya elimu na mambo ya dini. Hata kama KMTC ni mambo ya mandawa, uwezi kuwa na an ailing society and we expect that society to develop. So education, health care, and also spiritual nourishment, they go hand in hand if people or any society has to develop.